hawezi kuwa na taifa linalojitegemea kama wananchi wake ni tegemezi. Kwa maana hiyo basi, kujenga msingi wa taifa linalojitegemea hutokana na uwezeshaji wa wananchi moja moja au katika vikundi vyao, lakini hususan wajasiriamali wadogo na wakati. Jambo ambalo NMB imejitahidi sana kulifanya kwa nafasi yenu. Hongereni sana. Tunaadhimisha miaka 25 ya safari ndefu, lakini safari ya mafanikio ya benki ya NMB, ikiwa ni benki kiongozi nchini katika kutengeneza faida. Na sasa imeiweka nchi yetu kwenye ramani ya kimataifa kwa kuwa ni benki ya tatu kwa faida katika sekta ya kibenki ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki tuna nchi saba sasa hivi. Na nchi zote zina mabenki yanayofanya kazi tofauti tofauti. Sasa benki yetu hii ni ya tatu ndani ya jumuiya. Hiyo ni hatua kubwa sana kwa nchi yetu. Hali kadhalika imekuwa benki ya kwanza kusini mwa jangwa la Sahara na hati fungani maalumu inayomlenga mwanamke maarufu kama hati au jasiri gender bond. Hiyo ndio imetupa sifa kabisa kabisa kabisa. Ninawashukuru kwa kuja na wazo hili. Ni wazo zuri ambalo linaibeba safari yangu ya uchampioni kwenye suala la generation equality. Nimekuwa balozi wa generation equality wa ulimwengu toka nimeingia kuwa rais, nadhani na mwaka mmoja na miezi kadhaa minane au saba. Safari yangu inakwenda vizuri, mfano wangu ni nchi yangu jinsi tunavyoenda na gender equality. Kwa hiyo hii inakwenda kunibeba vizuri na utakuwa ndio mfano wangu mzuri sana whenever ninapokwenda kwenye mikutano ya generation equality. Kwa hiyo huu ndio mfano wangu mzuri kati ya mifano mizuri.